Mashabiki wake ulimwengu mzima humuita the TikTok Queen. Tunamwongelea kuhusu mwanadada anayejulikana kama Azziad Nasenya, ambaye ni mwanadada aliyezingua mioyo ya watu wengi baada ya video yake kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Na hii ni video ambayo mwanadada huyu alikuwa na dance wimbo wa Utawezana ambao umefanywa na Meja na Fimi One. Na ukumbuke vyema, miezi kadhaa iliyopita mwanadada huyu aliwatangazia mashabiki wake kwamba she's working on a TV program. Na mashabiki wake wakakuwa na subira wakingoja sana wamuone mwanadada huyu kwenye runinga. Na tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 2020, Azziad Nasenya kupitia kurasa zake za kijamii aliweza kuwatangazia mashabiki wake kuhusu hiyo TV program, ambapo aliweza kupost picha pale akiwa na Nelson ama Pascal Tokodi. Na Nelson huwa kwenye show inayojulikana kama Selina. Azziad aka caption hiyo picha pale hivi akisema hivi: "Tonight is the night, finally ready to share with everyone what I've been up to in the last few months. Tonight I'll be making a debut on a very popular Kenyan show. Tune into Maisha Magic East." Kwa hivyo hiyo show ni ya Selina. Selina huonyeshwa pale Maisha Magic East. Sema uwe, nikupe kichwa chake. Kwenye mwanyumba sikulewa. Niko. Kuma shabak. Na mwanadada huyu pia aliweza kukaribishwa na mashabiki wake huko akimpatia pongezi, wengine wakimwambia hongera. Na pia Pascal Tokodi mwenyewe akampa Azziad pongezi pia kupitia kurasa yake ya kijamii wa Instagram, ambapo aliposti ile picha bado na kai caption hivi akisema: "Welcome to the family Az." Na kusema tu ukweli, support ya huyu mwanadada imekuwa nyingi hadi tukamuona akitrend kwa Twitter pale under hashtag Azziad on Selina at number 1. Wewe maoni yako ni gani? Uko na maoni yote kuhusu mwanadada huyu? Tuachie maoni yako hapo kwenye comment section utuambie. Anyway guys, thank you for watching. Let's meet next time. Bye bye.